Habari, kwa jina naitwa Irene. Kama utakuwa umeangalia video zangu za mwanzoni, utakuwa una idea mimi ni nani. Mimi ni mfanya mazoezi, napenda sana kufanya mazoezi, napenda kushauri watu wafanye mazoezi. Nimekuwa nikifanya mazoezi kwa miaka mitano sasa hivi. Mi sio dokta, lakini tu kwa sababu tu ya huu muda ambao nimetumia kufanya mazoezi na experience fulani, lakini pia na mafunzo fulani ambayo ilibidi mimi nijifunze katika safari yangu kufanya mazoezi. Watu wengi wameomba niongelee hili swala zima la diet kwenye ufanyaji wa mazoezi. Ni vizuri kwa sababu diet na mazoezi ni vitu ambavyo vinabidi vibalance. Yaani sana ni muhimu. Kila mtu ana goal zake katika ufanyaji wa mazoezi. Mwingine anataka akonde, mwingine anataka anenepe, mwingine anataka tu atone, mwingine anataka awe hivi. Kwa hiyo diet kwa kila mtu inaweza ikawa inaonekana tofauti kutokana na nia na dhumuni lake la kufanya mazoezi. Okay? Nataka nikupe ili somo tu kidogo ili uelewe ni jinsi gani mwili wako unatumia hivi vyakula tunavyokula ku provide nguvu ambazo tunakuwa nazo kwenda kazini, kukimbia au kunyanyua vitu vizito na kadhalika. Okay? Kwa wale ambao watakuwa wamesoma masomo ya science watakuwa na idea of what I'm talking about. Okay? Mwili wako unatumia vyanzo kuu vitatu. Vyanzo hivi vitatu vinapatikana kwenye vyakula. Mwili wako unakula hivyo vyakula, unaumeng'enya na kubadilisha kwenye mfumo wa nguvu ambazo kwa Kiingereza wanaita calories. Kwa Kiswahili sijui ni calories ni nini. Kwa hiyo hizo calories zinapatikana kwenye vyakula ambavyo tunakula. Kila kitu tunachokula kina calories, mfumo wa hizo nguvu. Kitu ambacho hakina calories ni maji peke yake. That's what I know. I could be wrong, but even mimi ndo najua. Tuongelee vyakula vya wanga kwanza. Okay? Mwili wako unatumia wanga kama chanzo cha kwanza kabisa cha nguvu. Wanga upatikana kwenye vyakula kama mikate, ugali mnaokula, matunda sometimes, yeah. Huko ndo unapata hivi virutubisho vya wanga. Okay? Na mwili wako unauchukua hivi vyakula vya wanga, unaubadilisha kwenye mfumo wa sukari. Ndio maana sometimes kama umeenda siku nzima haujala, mwili wako unakuwa unaishiwa nguvu. Ni kwa sababu ubongo wako unatumia asilimia nyingi sana ya sukari ku function. Ingawa inatumia na vyanzo vingine, lakini inatumia sana sukari ku function. Ndio maana sometimes mtu anakuwa anaumwa kichwa akiwa kama blood sugar yake, sukari kwenye damu inakuwa imeshuka. Mafuta yanaupa mwili wako nguvu, lakini pia yanasaidia kwenye ukuaji wa cells. Sijui cells ni nini kwa Kiswahili. Lakini pia mafuta yanakuwa yanalinda viungo vyako vingi sana vya mwilini, lakini pia mafuta yanakuwa yanasaidia mwili wako ku observe virutubisho vingine kwenye vyakula ambavyo tunakula. Okay? Lakini pia fats zinakuwa zinasaidia kwenye mwili wako ku release au kutoa hormone ambazo zinahitajika ili mambo mengine yaende kwenye mwili wako. Sipi nimeeleweka? Kwa hiyo ni muhimu. Protein inatumika sana kwenye swala la ku repair your tissues. Unajua kama mtu ambaye anafanya mazoezi sana, sometimes your muscle tissues inakuwa iko very tired, iko exhausted. Kwa hiyo protein inakuwa inatumika ku repair. Protein inatumika sana kwenye mifupa yetu, kwenye muscles, kwenye ngozi zetu, kwenye damu, yani hivyo. Ni muhimu sana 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 kama tu vitu vingine, ni muhimu. So hem tuongee kidogo kuhusu mambo ya calories ili mtu aelewe na maanisha nini. Kila mwili wa binadamu kwa siku unatumia nguvu kiasi fulani, ambao hizo nguvu ni kwa mfumo wa calories ambazo zinatoka kwenye vyakula ambavyo tunakula kila siku. Okay, so binadamu wa kawaida, maana kuna mabinadamu wengine. But binadamu wa kawaida, kwa wanawake kwa mfano, mwanamke anaweza akatumia calories kuanzia 2000. Lakini inategemea na activities ambazo anafanya kila siku.
Mwingine anaweza taka kawa anatumia calories 2500. Okay? Kwa wanaume wengi wanatumia calories kuanzia 2000, wengine 3000, wengine hadi 4000. Inategemea na kazi ambazo anafanya au ni yuko vipi active au mwili wake unatumiaje hizo nguvu. Maana mimi mingine inatumia nguvu haraka haraka mno, ndio maana mtu unakuta sometimes mtu una njaa muda wote. Kama watu wembamba, watu wembamba unakuta mtu anakula sana lakini anyenepi kwa sababu mwili wake unakuwa una burn tu, unatumia yani vyakula hizi nguvu zote inatumia chap chap. Okay, ndio mwili wake mwenyewe unavyo fanya kazi. Sijui tumeelewana mpaka hapo. Swali linakuja, unajuaje mwili wako unatumia kiasi gani cha calories kwa siku? Kwa macho tu ya binadamu uwezi. Ndio maana kuna hizi devices zipo kama Apple Watch, kuna Fitbit, kuna tu brand nyingi nyingi tu kwa sababu zinakuwa zina sense kujua your heart rate, you know, kwa sababu unaweza kuchukua your heart rate kwenye kidole chako gumba hiki right here. Okay, so inakuwa ina sense, alafu inakuwa ina jua kwamba unatumia nguvu gani, mapigo yako ya moyo yanaendaje, inakuwa najua mapigo yako ya mapumziko ya moyo yakoje. Wafanya mazoezi wengi watakuwa naelewa naongelea nini. Okay, that's how you know. Kwa hiyo kwa mfano wewe mtu ambaye anataka apunguze mwili, mtu ambaye anataka apunguze mwili anakuwa najua okay, kwa siku mwili wangu unatumia calories 2000 kwa siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni inatumia calories 2000. Anataka apungue, anakuwa nakula calories 1500 badala ya 2000. Sijui tumeelewana hapo kwenye hesabu. Lakini mtu ambaye anataka aongezeke mwili anakuwa kama kwa siku anatumia calories 2000, mwili wake unatumia calories 2000, alafu yeye anataka kuongezeka anakuwa nakula calories 500 au 800 zaidi ili aongezeke. Sijui tumeelewana. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili wako unakuwa unatumia zile calories 2000 kama kawaida, lakini kunakuwa na calories 800 extra. Zile ndo zinafanya mtu anakuwa ananenepa kwa sababu zile zinakuwa ni reserved. Zinakuwa zina sijui nisemeje, lakini zinakuwa reserved. Ndio, that's the best way I can come up with. Okay? Sijui tumeelewana. Na kuna yule mwingine ambaye anataka tu mwili wake uwe balanced, kwa anakuwa anakula calories sawa na idadi ya mwili wake unatumia. Sijui tumeelewana. I mean, sitaki niwachanganye, maana wengine akili zenu sasa hivi ziko kwa frozen. It's confusing. Yaani ndio hivyo. Next time mtawapa baadhi ya vyakula vya carbs, protein na fats. Lakini pia nitakupa tu ushauri baadhi ya vyakula, nitakwambia tu uache au upunguze na kwa nini. Okay? Lakini pia kama nilivyosema, diet kwa kila mtu ni tofauti sana. Siwezi mimi nikakupa list ya vyakula ambavyo ninakula kila siku ukategemea kwamba ufanye mazoezi pia kadri ya siku ambazo mimi ninafanya ukitegemea kwamba utapata matokeo yale yale. No. Kila binadamu mwili wake ni tofauti kabisa. What works for me might not work for you. So ni ujijue mwili. Cha muhimu ujijue mwili wako. Hivyo. Wewe ndio unajijua. Jifunze kujua mwili wako. Itakusaidia sana katika ufanyaji mazoezi, unless hauko serious au unataka tu kufanya ile mradi. Lakini vitu kama hivi ni lazima uvijue ili ufanye mazoezi ipasavyo na uwe na diet ambayo iko balance. Maana dhumuni ni kukula balanced diet. Ni ngumu lakini it's doable. Some people do it, why can't you? So kujua tu hivi vyakula inakuwa inasaidia. Okay? Ni kushukuru wewe mtazamaji uliochukua muda wako kuangalia hii video mpaka mwisho. Kwa hiyo tukutane tena next time. Kama utakuwa una swali au kitu ambacho ungependa niongelee next time, just let me know.